Habari za kutwa nzima leo. Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inatuonyesha pepo zinatarajiwa kuwa za wastani katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa katika maeneo mambao pwani yetu ya bahari ya Hindi. Pepo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa, huku zikionekana kutoka maeneo ya kusini, hali kusababisha kuleta unyevu wa kutosha katika maeneo yote ya ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa tahadhari juu ya matarajio kwa na vipindi vifupi vya uwepo wa upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa, pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 hususani katika maeneo ya pwani ya kaskazini yakijumuisha mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuchukua tahadhari stahiki. Na mtawanyiko wa viashiria vya mvua bado vinaonekana katika maeneo mbalimbali ya nchi, na vile ambavyo vinaonekana kuimarika zaidi vinaonekana katika maeneo mambao pwani yetu ya bahari ya Hindi pamoja na sehemu za ukanda wa Ziwa Victoria. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo juu ya matarajio kwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa hususani katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Ni vyema kuwa makini na angalizo hilo. Na kwa usiku wa leo, ni matarajio yetu katika maeneo ya mambao pwani yetu ya bahari ya Hindi pamoja na mkoa wa Morogoro kuwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, ili hali katika maeneo yaliyopo katikati mwa nchi pamoja na nyanda za juu kusini magharibi yakijumuisha pia na mkoa wa Ruvuma, haya maeneo yatajua kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yakitajwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu pia katika maeneo mambao ya pwani yetu ya bahari ya Hindi, mkoa wa Morogoro wote kukitojwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mikoa iliyopo katika timu nchi ikimaanisha mkoa wa Singida na Dodoma, mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma, haya maeneo yanatojwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yakitojwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Tafadhali tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Ni kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kwa usiku huu, hatuna ziada. Tafadhali tukutane tena hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.